He's showing it to off key. So fellow soldier in the house of the America. What say? Abuja Jimzi. Unaniskia? Ah, uniski. Nakwambia uko ndani ya off key. Cheza lega ama? Unyi? Ulianzia wapi? Sasa nikuulize mtoi wako mtoi akienda shule. Ushesikia maybe ameambiwa na teacher. Baba yangu ni nani? Anasema ni Uhuru. Washazoea. Washazoea by the way. Washazoea sasa. Unyi ali joy story. Wa Kenya wenzangu. Shone off key. Sitaki kusema zaidi ya hayo. Mungu awabariki na walinde. Asanteni sana. Me about life as a need, bless you feel. Tuko the blend, na show ni oki. Oh, ni about life, now as a need.